Design is not just what it looks like and feels like. Assalamu Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. My friends, welcome back again to my After Effects tutorial. Today I'm going to create this simple logo animation. Okay, before begin, don't forget to subscribe my YouTube channel below. Don't forget to subscribe my YouTube channel below. Okay, na leo tena tutakwenda kujifunza kutengeneza simple logo animation kwa kutumia Adobe After Effects. Pia wakati tunaenda create hiyo logo, uhakikishe kuwa una PNG logo, yani una logo yote ambayo umeisave as PNG. Hicho ni kitu cha muhimu kabla ya kwenda kuanza create hiyo logo, na pia ujue pembeni kuwa una logo. Nadhani hapo utakuwa umenifahamu. Sasa tuende moja kwa moja kwenye create hiyo logo. Kwanza create new composition hapa. Sisi tutatumia 1920 kwa 1080. Hii sio lazima, ila mimi tukipimo ambacho nitakachotumia ni hicho 1920 kwa 1080. Tukishaweka hiyo composition yetu, tutaenda kwenye timeline hapa chini hapa, right click, kisha tutaenda kwenye new, alafu solid. Kwenye solid tutatumia kipimo cha hicho 1920 kwa 1080, press okay. Baada ya press okay, tutaenda kwenye shape tools, tutaenda kwenye ellipse tools. Hapo double click hapa kwenye ellipse tool, double click baada ya choose. Kwa double click hapa. Baada ya double click itatokea shape kama unavyoiona hapo juu ya duara hilo ambalo halipo sawa. Kwa hiyo tutaenda kwenye mask 1 hapa chini, mask 1 hapa. Hii ni mask 1. Kwa show hapa, tutaangalia hizi settings zake kwenye mask feather hii hapa. Hii tutaweka 700 hapa, 700. Nitaandika kwa kifupi BG, yani ndo background layer. Tutailock. Baada ya kulock background layer, sasa tutaenda moja kwa moja kwenye PNG logo. Tutaenda kwenye file yetu hiyo, tutatafuta PNG logo. Logo yetu tumeamua leo tuitumie hii. Logo ni yoyote tu, ila mimi nitatumia hii kama logo. Kwa hiyo nitaichukua, drag hapa kwenye project. Baada ya kudrag, nitaileta moja kwa moja kwenye timeline. Nitaiweka hapo juu, kisha scale iwe kubwa kidogo ili ilete muonekano mzuri. Kwenye quality ya kazi hapa nitaweka full ili onekane vizuri kwa sasa hivi. Na hii kwa yule mwenye kompyuta yake haina uwezo mkubwa, vizuri atumie kota au fade au vyovyote vile, inategemea na ukubwa wa kompyuta. Kwa sisi tutatumia full kwa sababu kompyuta inajiweza. Kwa hiyo baada ya kuweka logo yetu hapo, juu, right click kwenye hii logo yetu, right click, tutaenda kwenye pre-compose hapa, press. Baada ya press pre-compose, tutaenda move all attributes into the new composition, select it. Kisha press okay hapa kama mnavyoona hapa, press okay. Baada ya kupress okay,
Na hatua inayofuata tuta control D, yani tuta duplicate hii layer yetu ya logo. Control D. Baada ya control D logo yetu hiyo, tuta hide hii logo ya chini. Logo ya chini hii hapa, au layer namba 2 tutai hide. Tutaenda hapa kwenye hide. Baada ya hide tuta select logo 1 ambayo ipo top. Tutaenda hapa kwenye effect and presets hapo. Tukishaenda hapo tutaandika cc space ball action hapa, cc ball action. Hiyo ni effect ambayo tutaitumia. Kwa hiyo tuta drag and drop kwenye hii top layer hapa juu, tutaiachia. Baada ya kuachia, nadhani mmeona logo ilivyotokea hapo. Step nyingine inayofuata sasa, tutapeleka mbele, mfano kama ni sekunde 2 au sekunde 3 au sekunde ngapi, utakisia tu mwenyewe sekunde kadhaa. Kama sekunde 2 au sekunde 3, tutaweka mbele ya sekunde 3 au 2, ni wewe tu mwenyewe. Kwa hiyo nimekisia hapa kwenye sekunde hii hapa hiyo hapo. Baada ya kuitegesha hapo, nitaenda kwenye hii effect yenyewe, nitawasha keyframe record. Nitaenda kwenye rotation, nitawasha pia. Baada ya kufanya hivyo, nitaenda kwenye rotation axis, nitaweka z axis hapa. Baada ya kufanya hivyo, nitarudisha mstari wa timeline hapa nyuma. Baada ya kurudisha line preview hii chini hapa kwenye timeline yetu, tutarudi tena kwenye skirt hapa, tutaweka 500. Baada ya kuweka 500, kwenye rotation hapa tutaweka -2 hapo, -2. Kuna alama ya toa na 2. Baada ya kufanya hivyo, step inayofuata tena, nadhani baada ya kufanya hivyo mmeona kitu kilichotokea. Umeona haya. Kwa hiyo tutaenda kwenye grid spacing hapa, tutaweka 0, alafu tutawasha keyframe records. Wakati huo mkumbuke ile sekunde tulianza nayo. Tutaenda hapa kwenye sekunde hii 5, tutaweka 1. Baada ya kuweka 1, sasa tutarudisha nyuma kidogo. Tutaingia kwenye ball size. Kwenye ball size hapo unaona kuna 100, tutawasha keyframe record kwenye 100. Alafu tutarudisha nyuma kabisa, tutaweka 200, tutaweka 200. Baada ya kuweka 200 hapo, okay. Baada ya hapo tuta unhide hii layer yetu hii, tumehide, mnakumbuka. Tuta unhide, kisha tuta hide layer ya juu. Baada ya kuhide hii layer yetu ya juu, tutaenda kwenye effect and preset hapa, tutaandika cc lens. Tutaichukua hii, tutaiweka kwenye layer 2 hii hapa ya chini, tutaiweka kwenye layer 2. Baada ya kuiweka kwenye layer 2, nadhani mnaona kitu kilichotokea hapo. Baada ya kufanya hivyo, tutaenda kwenye sekunde yetu ile ya 5 tunaanzia. Kisha tuta trim kidogo, au tutapunguza ukubwa hii mpaka hapa. Huku mbele hamna kitu, tumeikata hapo mpaka hapa, nadhani kwenye ile sekunde yetu ile tunaanza nayo hapo. Baada ya resize hapa layer yetu ya juu, tutarudi kwenye layer 2, tutaiselect. Baada ya kuiselect kwenye size hapa, mkumbuke tupo kwenye layer 2, kwa tutaenda kwenye hii effect yetu kwenye size hapa, kumbuke hii sekunde ya 5, tutaweka
0. Baada ya kuweka 0 tuta select size hapa. Unaona tuko kwenye size, tutaweka mbele, tutasogeza mbele kwa sekunde moja ama wewe tutakavyoona. Tutaweka 400, yani 400. Baada ya kuweka 400 tutabonyeza pembeni, kurudisha nyuma hivi. Nadhani umeona sasa kinachofuata hapo. Baada ya hapo tena step itakayofuata au step inayofuata tutaenda kuselect hizi, tuone zile key frame. Tuta select layer juu kwanza, tuta double click kwenye sensible action hapa, tuta double click hapo na double click, nadhani mmeziona hizi. Alafu tutaenda kwenye layer 2 tuloiweka effect ya lens, tuta select, tuta double click. Baada ya double click ile sekunde ya 5 ile, nadhani layer zipo sawa. Kwa hii hapa tutarudisha nyuma kidogo kama hivyo, zisiwe sawa hapa ili tokee vizuri zaidi. Baada ya hapo tuta highlight all anchor point zote hizi, kisha tuta press F9 to ease, yani iwe smooth anchor point zote. Ta right click, tutaenda kwenye ease, ukiplay hapo inakuwa smooth zaidi. Baada ya hapo tusisahau na za chini hizi, tuna highlight zote, tunaweka ease. Tukishamaliza hapo, baada ya hapo tena tuta hide hapa na logo ya juu tuta hide, na mkumbuke tunataka tu unhide hapa. Hii tuli hide, tuta unhide. Baada ya unhide hapo, baada ya unhide tutaenda kwenye effect in the preset, tutaandika CC force motion blur. Ni hii hapo ilotokea hapo, hapa CC force motion blur. Tutaichukua hiyo effect, tutaiweka kwenye top layer. Baada ya kuiweka kwenye top layer, nadhani ni hii hapa, kama mnavyoona hapa, ni hii hapa motion blur sample. Kwenye hii sample tutaweka 100. Baada ya kuweka 100 tuta select layer chini pia, tutaichukua CC, tutaiweka nayo. Baada ya kuiweka hiyo effect kwenye motion blur sample, tutaikatia 100. Baada ya hapo sasa tutakwenda kuplay ili tuone matokeo yake imekuwaje. Okay, after processing, now the time for preview and the final result. Tutarudisha nyuma kabisa mstari wa preview, then tuta play ili kuona final result. Tuta play kama hivyo. Nadhani mmeona logo yetu ilivyotokea. Okay, nadhani mmejionea. Asanteni kwa leo, somo letu limeishia hapa. Nasisitiza msisahau kusubscribe na kushare kwa watu wengine ili nao waweze kunufaika. Asanteni, shukrani. Gharieb. Design is not just what it looks like and feels like.